Manze, you are back again. Alo niko na nani hapa hivi? Mulaki. Mulaki. So Mulaki, leo mimi niko na swali kwako. Are you ready to handle this question? Yeah. So mimi nataka nikuulize, which month has 28 days? August. We deserve what you call mental rejuvenation. August. No. July. Sema na nguvu watu wasikie. I think February. Hey! Hayemi te mi bami. Ukoshua ni February. Sasa hii mtu akuja sema hapa hivi anataka kupatia 20k. Ukoshua utajibu ni February. Ni February. Hebu fikiria tena. Try to think. Fikiria tu. Miss Danica ni February. Hebu fikiria tena. Sasa kama sio February. Si February. Unaweza taka mimi nikuambie mimi mwenyewe sasa. Sasa every month inakuanga na 28 days. Si February peke yake, every month. January kuna 28. Kuna 28 days. Au. Si unaona January kuna 28, February kuna 28, March kuna 28. Hiyo nimejua leo. Sasa, asante sana. Sasa shukrani. Poa.